So wadau, wacha niwaulize swali. Na sometimes watu wanaiba, kuna wizi. Na wizi kifanyika kwenye mitaa yetu, sometimes sijui si uangalia vipi, from which perspective. Now, niko na udaku na niko na demu moja ambaye hii Nairobi tu inaitwa Kanairo. Udemu inasemekana yeye ni msaidizi wa nyumba, yani house help, wale tunaita house managers. Alikuwa anafanya kazi mahali na kwa bosi yake ikapatikana kuwa pesa imetoweka around 104 million. 104 million. Yani huyo mbocha liba 104 million na katoweka. So huu jamaa kama kawaida vile sisi ufanya vitu, alienda police station kufuata utaratibu ili apate usaidizi, akapatiwa watu wa DCI waenda kufanya uchunguzi. Alafu kwa kweli wakamshika, lakini walimpata na only 2.5 million. So wadau, mali mimi nacheka ni moja, na nataka kujua pia nijifunze kama polisi. Sisi wote ni wa Kenya na tunajifunza kutoka kwa mistakes zetu. So kwenye mitandao yetu ya kijamii nataka tu discuss makosa ni ya nani? Makosa ni ya msichana ama makosa ni ya mwenye nyumba? Kwa sababu first of all, swali yangu ni 104 million. Nyinyi mnajua 104 million ni pesa ngapi? Do you know how much 104 million, how much it is? Na alipiga biashara gani? Okay, sitaki kuingilia biashara. Kama wewe una pesa, hauna. Kama mimi sina, sina. Vile hiyo na ukubwa. Lakini mrembo naye akapita na msaidizi akapita na 104. So DCI kwenda kufanya uchunguzi kumshika akampata na only 2.5 million peke yake. Bado ni pesa mingi. So swali ni moja, na mimi nauliza nyinyi mniambie. Pengine hii kisanga imefanyika, wewe unafikiria makosa swa ni ya nani? Makosa ni ya mwenye nyumba ama makosa ni ya msichana? Tunajua msichana aliiba, hiyo ni kinyume na sheria, pesa, lakini sometimes we don't need to be careless. Sometimes we need to be responsible. So help me, I help you. Jaribu unisaidie watu wangu, because usiponisaidia mimi, pengine afande sitaelewa.